wetu. Pisi tunataka watu wetu wasimame pamoja na sisi, sawa? Kuna wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Single parent mothers. Sawa sawa? Mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto. Yeye ni mjane, sio? Mwingine walioana na mtu mwingine maisha yakawa mbaya wakawachana. Talaka. Sio? Mwingine alidanganywa na kijana. Dale inakupenda sana. Nitakuoa. Tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi. Mtoto umetoka, kijana ametoroka. Sawa, vijana hao wa mama wanapata shida mingi sana. Hata watoto yao wanapata shida kwa upande elimu, sio? Watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Kwa hivyo sisi tunataka kuleta mabadiliko ambayo itasaidia watu wetu. Sawa? Sawa sawa. Na tunataka tutembee pamoja kama watu moja. Hapa Nyanza ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Mimi nataka hapa 100%. Sawa sawa? Sitaki madoadoa hapa. Sitaki madoadoa hapa. Mimi nimeona wale kila mara kwa mara wanaingia Nyamira. Kila mara kwa mara wanaingia Nyamira. Wanakuja hapa na vibunda hapa na pandemia hii. Wakileta hiyo, ili wakileta, usikatae, chukua. Manake hiyo ni yenu ambayo wameiba, sio? Lakini hapana sema asante. Akitoka sema azimio. Sawa sawa? Eh? Sasa kile sisi tunajua dawa yao. Sawa sawa? Hapa nimeona kama ziko hapa ma candidates. Wengine wako kwa Wiper, wengine wako kwa Upa, wengine wako kwa ODM na kadhalika, sio? Hata KANU ni mama hapa, sio? Hao wote ni wako chini ya azimio la umoja. Sawa sawa? Hawa ni watoto wa mama moja wanangangania matiti. Sio wanangangania matiti? Sio? Lakini baba ni moja. Sio namna hiyo? Kwa hiyo mimi nasema hawa wangangane tu. Nyinyi wenyewe mtachagua, sio? Sio mnajua? Yule ambaye mtachagua ndio sisi tutafanya naye kazi. Sasa mimi niko hapa na kijana yangu hapa. Bwana Fred Matiangi. Hello. Fred Matiangi tumetoka naye mbali sana. Na yeye amefanya kazi nzuri kabisa. Amefanya kazi nzuri kabisa. Amezidi kufanya kazi. Sasa anapigwa na wale mbamu nawajua, wale wakora. So wanampiga sana. Lakini yeye ako chini ya bawa ya baba. Sawa? Mimi nitalinda yeye. Mimi nitalinda yeye. Sawa? Mimi hapa chini nyinyi mnasimama imara. Lakini kule juu mimi nitakuwa na Matiangi. Hata baada ya 9 tutaendelea na yeye kufanya kazi pamoja. Hivyo manake yeye ni mtu ambaye anajua kufanya kazi. Si anajua kufanya kazi? Si anajua? Ndio sababu wale wahalifu wanampiga. Wale wakora wanampiga kwa sababu ya kazi nzuri ambayo yeye anafanya. Lakini sisi tunawaambia hao ngoo. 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 Hata mfanye nini? Mfanye nini? Mfanye nini? Tuko na nyinyi. Sawa sawa? Kwa mimi nasema tusimame pamoja kama watu moja ili tuweze kufaulu katika hii kinyang'anyiro. Mimi nina hakika wale tutaangusha chini. Sio? Lakini sitaki kuangusha hao chini, na mimi naenda bila wanajeshi.
Mimi nataka hapa katika Nyamira County Assembly majority azimio.